walikuwa na objective. Biblia inasema Yesu akasikia, Yesu akashimama mwene mwezi wale wanaonyamazisha wale nikasema Mungu usiwaue, waongezee miaka, waongezee miaka, waongezee miaka, sababu wao ndio watakuwa mashefo zenye zitabeba nchi yako. Wakati wanasema nishafue, ambia jirani yako sema Bwana anitendee mema. Siamna mimi nasema Bwana anitendee mema. Jambo la kushangaza, walimnyang'anya moyo Mesaya kuirudisha yeye asipatie haya. Kuna wanadamu wanachua kutuvuta mioyo na hawataweza kurudishia moyo, lakini Yesu ana uwezo wa kurejesha kilichonyang'anywa na watu. Mimi sina haja ya mtu kusema umebarikiwa, nina haja Yesu kusema umebarikiwa. Yesu akisema umebarikiwa, hata maadui watashuhudia. Daudi alisema ananitengenezea meza mbele ya adui zangu. Mlisikia ile verse? Adui ni mlango wa neema ya Bwana kutendea mema. Ninyi ambao mnaogopa maadui, mnaogopa success ya kuwa mbele yao siku zote. Acha nitoe mfano mchungaji tunatoa mfano. Jina la Yesu. Kama ni maneno ya watu imekuharibishia sifa, imekuharibishia ushuhuda, Bwana kutengenezea ushuhuda. Kama ni maneno ya watu imekuia ndoa yako, Jehova tengeneza ndoa yako. Kama ni maneno ya watu imekutenga na watu wa karibu, watu wa maana, Bwana ashikane kama tetea siku ya leo. Waporo swende ni mdogo de. Ambia jirani Bwana kutetea siku ya leo. Shimama wambia mtu wa tano, Bwana kutetee. Shimama. Ambia mtu wa tano, Bwana kutetee. Bwana shimame kwa upande wako na Bwana kupatia heshima. Bwana watengeneze sifa na heshima kwa jina
kidogo tumalize somo. Nasikia kama neema ya Bwana iko hapa. Si ibada ya kawaida. Mimi siko wa kawaida na wewe hauko wa kawaida. Hii ni mkutano ya watu wasiokuwa wa kawaida, watu ambao wamekombolewa na Bwana, watu ambao wanajulikana na Yesu, watu ambao wamenunuliwa na Bwana, watu ambao wameitwa na Jehova.